Wale watu wazangu. Kama unajua uko na mtoto, kweli, kweli una mtoto. Serikali imekuambia bwana hatutaki gharama ya kuongezea mzazi eti mtoto anaenda shule na umbebe chakula. Alafu nasimama hapa na ndakaja kufanya kazi mbaya. Stupid. mimi kama spana boy wa Sakaja natangaza leo kuanzia kesho tafadhali mtoto wako mpe hotpot peke yake na kichiko ya kukula shule. Hiyo gharama ingine my friend tumeshughulikia kama serikali ya county. Na wewe kama una mtoto kwenda za halafu tulete. Sisi kama serikali ya county tuko tayari kulisha mtoto wako. Sasa wewe mwenyewe unatembea na watoto kwa magoti na unakuja hapa kutuambia Sakaja anafanya kazi mbaya. Kwenda uzae bwana. Sakaja hako sawa. Na kitu nataka kuambia na mwenye. Unajua nyinyi niliwaambia mjipange hamtaki. Mko tu hapa mnatuambia eti mko na option 3. My friend, mi wacha tu niwaambie leo. Hii maneno serikali inajipanga. So unaona tunapiga kampeni juu ya magari. Hii bado mnafikiria mko na option 3. My friend tutawapanga. Sinawaambia for free. Take it to the bank. Mimi kama spana boy wa Sakaja, mimi niwaambia. Na usi unajua niko hapa karibu na serikali. Bado mnasema mnaenda kwa barabara. Aba jamaa. Mimi wacha ni waambie ya ukweli. Kama hamtajipanga, sababu nimesikia mwingine atuambia hapa ati Kalonzo. Yaani mimi nawauliza hamta candidates. Mtu tu mnaweza kutuletea ni Kalonzo. Huyu Kalonzo mmoja. Huyo tutaosha asubuhi. Kama bado ako anafuata huko nyuma akisema eti. Imagine, sai sisi, sai tunajipanga, tunaendelea campaign. Eh? Majamaa bado wanasimama wakisema option 3, bado wanaenda kwa barabara. Mtatushinda na formula gani? Kama formula ni maandamano, bosi mlichelewa, tushawapanga. Na kama nakudanganya, basi, ujeni. Tutawashughulikia. Mimi nawaambia kweli. Na mimi kama spana boy wa Sakaja kwa hapa. Na kuna mwingine amesema hapa tuwaluya sijui nini. My friend, unajua niliwaambia sisi tumechoka kukula kwa mlango ya mtu na mkitudharau. Kila mtu akule kwa wao. Sasa sasa hii tukianza kukula kwetu, unasikia wivu. Etuo, waluya sijui ni my friend, kufa peke yako. Miti kitereza my friend, usifikiria atikia si. Mimi sahi, nimechoka. Sahi nakula kwetu. Sakaja kwa hapa, Musalia kwa hapa, Weta kwa hapa. Wasa oo nataka na niko kwa serikali kwa yao. Unataka niendelee kukonda. Ati napigwa tiagas. Hai mwana kuleni peke. Sikuli hiyo. Na msipo jipanga, unaona 2027. Kama bado mko na hii tabia hii. Hii ya maandamano. Oh. Wasi shauri yenu bwana, haka kameenda. Tuchaenda. Sasa mimi namalizia. Namalizia nikisema hivi. Sisi rais wa jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto. Kama utaki kufa. Sasa ni ukweli tuambiane ukweli. Hii maneno kusemanga ati Raila Ruto sio president kufa peke yako. Nani sasa yako huko juu anapeleka maendeleo. Mtu anasema hapa tuwesa na hakuna by the way kuona barabara tukifungua ya 200 billion western. Watu wengine wanaanga nyuma TV. Serikali iko imara. Na sisi kama county mimi natetea Sakaja. Serikali ya county Sakaja anafanya kazi. Na nataka kuambia wale vijana ambao acha nitangaze tu ya kazi. Wale vijana ambao hawana kazi. Tumesema already bila watoto wanaenda shule. Tunataka vijana 15,000. Kwa hivyo serikali ya kaunti iko kazi. Na tumeweka already bilioni 50 kuhakikisha kwamba tutalipa vijana wakipigia watoto shule. Sakaja oye! Sakaja ra! Sakaja!
Hata mkatae kunijibu sakaja ndio governor. Asante.